Ndugu zangu wa Kiislamu, awali ya yote napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na nataka tufahamu ya kwamba anna hadha huwa yaumul Eid, ya kwamba hii siku tulionayo leo katika sheria yetu ya Kiislamu inaitwa siku ya Eid. Hadha huwa yaumu Eid al-Adha, hii tulionayo leo ndiyo kisheria inaitwa siku ya Eid al-Adha, yani siku ya Eid ya kuchinja kwa wingi, damu za wanyama zikamwagwa kwa wingi, tendo ambalo linamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Hadha huwa yaumu Eid al-Akbari, hii tulionayo leo ndiyo siku ambayo inaitwa siku ya Eid kubwa kuliko Eid zote ambazo watasherehekea Waislamu katika mfumo wa maisha yao. Alladhi, Eid ambayo tajtamiu fihi qulubul muslimina, huwa zinakusanyika ndani yake nyoyo za Waislamu wote, fi salati, katika jambo la kuswali swala ya Eid kwanza, wa adhabhi, na baada ya hapo watu watakwenda kuchinja kwa pamoja, wa takbirati, na baada ya hapo zitaanza kuvumishwa takbira kwa wingi kuanzia siku ya leo ila nihayati ayami tashriki, mpaka zitakapomalizika siku zitwazo ayamu tashriki. Yani baada ya leo siku tatu zinazofuatia mbele yake ndizo siku zinazoitwa ayamu tashriki. Hapo sasa katika sheria zinatakiwa zivume takbira kwa wingi katika kila kona ya mji wa Kiislamu, katika nyumba za Waislamu, mitaa ya Waislamu, masoko ya Waislamu, alimradi misikiti ya Waislamu, hapo zinatakiwa zivume takbira kwa wingi. Tabaan lilhujaji, watu watayafanya hayo kwa lengo la kuwafuata mahujaji, watashabuhan bidhuyufi llahi, na kwa lengo la kujishabihisha na kujifananisha na wale wageni wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ambao wao wamekwenda kuifanya ibada ya hija, na wakimaliza kuifanya ibada ya hija siku kama ya leo watasimama pahala panapoitwa Mina. Hapo watafika katika maeneo yaitwayo Jamratul Aqaba, watarembea mawe kwa wingi. Kitendo cha kurembea mawe mahujaji ndiyo sawa na swala ya Eid wanayoswali watu wa ulimwengu mzima. Na baada ya kurembea mawe watu watakwenda kuzimwaga damu za wanyama, na hivyo sisi tukitoka hapa tutakwenda kuzimwaga damu za wanyama wetu. Na baada ya hapo zitaanza kuvumishwa takbira kwa wingi, mahujaji watastop kuleta talbia labbaik Allahumma labbaik wakati wakimaliza Jamratul Aqaba kurembea mawe. Baada ya hapo wanabadilisha muundo, wanaleta takbira ambazo tumezileta sisi kabla ya swala, na hizo ndizo zinazotakiwa ziendelee kuanzia leo mpaka kumaliza mwisho wa ayamu tashrik. Wa kabla dhalika kullihi, lakini kabla ya yote haya, kufanana mahujaji pamoja na Waislamu katika matendo haya ya sikukuu, sharaka almuslimuna alhujaja, Waislamu wote walishirikiana na mahujaji, fi ibadatin adhimatil qima, katika ibada moja ambayo cheo chake ni kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati, ibada ambayo, ja'alat yawmaha afdala ayami sana, ibada hiyo imeifanya ile siku ambayo inatendwa ndani yake ibada hiyo kuwa mchana wake ndiyo mchana bora kuliko michana yote inayopatikana mwaka mzima. Waduaahu, na dua ambayo itaombwa ndani ya siku hiyo, afdala duai, ndiyo dua bora kuliko dua zote atakazoziomba mwanadamu. Ala, fahamuni vizuri, wala akili ya mtu isije ikachezewa katika hili. Ala, zindukeni barabara, wala akili ya mtu isije ikadanganywa katika hili. Wa huwa al-uqufu bi'arafa. Ha, ibada hiyo ni ile ibada ya kusimama katika viwanja vya Arafa.
Ibada hii ndiyo imeifanya hiyo siku iwe siku tukufu. Funga yake iwe ni funga tukufu. Dua yake iwe ni dua tukufu. Ibada yenyewe ni ibada ya Arafa, kusimama katika viwanja vya Arafa. Waqafa al-hujjaju bi'arafata, walisimama mahujaji katika viwanja vya Arafa. Min zawali shamsi ila ghurubiha, tokea lilipokengeuka jua, baada ya swala inapoingia swala ya adhuhuri mpaka linapofika kuzama jua magharibi yake, watu wamesimama kisimamo kimoja. Wamesimama katika hali gani? Mutadharriina, katika hali ya unyenyekevu wa hali ya juu mbele ya Mola wao tabaraka wa taala. Bakina, wakiwa wanalia vilio vikubwa sana. Mustaghfirina, wakiwa wanaomba msamaha kwa madhambi waliyoyatenda kwa umri mzima aliyoishi mtu katika ulimwengu huu. Amefika pale, amepata fursa sasa ya pahala ambapo akiondoka madhambi yote yanasamehewa, anarudi kama alivyozaliwa na mamake. Taibina ila rabbihim, wote wanatubia madhambi yao kwa Mola wao tabaraka wa taala. Hatta yubahi bihimul malaika fayakulu Allahu tabaraka wa taala, jambo ambalo linamfurahisha zaidi Mwenyezi Mungu, mpaka Mwenyezi Mungu siku hiyo, yani siku ya jana, huwa anajifurahisha mbele ya malaika na kuwaambia malaika, ma arada haula, waangalieni waja wangu, wametoka masafa ya mbali, wametoka wameacha wake zao, wameacha watoto wao, wamekuja kutembelea nyumba yangu, na leo wameacha kila kitu, wameamua kusimama kuanzia saa saba mchana mpaka magharibi jua linazama, vumbi la jangwa linawapiga, nywele timtim, alimradi wako tefrani, wamechoka jua kali, wanalia unyenyekevu, wala mtu hahisi kabisa kama kachoka. Wanataka nini waja wangu hawa? Malaika wamwambie Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, hawana wanachokitaka hawa ya Rabbi isipokuwa kusamehewa madhambi. Allah waambie, shuhudieni mimi nimewasamehe madhambi yote. Ayuhal muslimuna ibadallah, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, fi hadha almashhad alazim, katika tukio hili, tukio ambalo ni kubwa sana, sharaka almuslimuna alhujaja, waislamu sasa wa ulimwengu mzima wakashirikiana na mahujaji, fi sawmi, katika kufunga, fi mashariki al-ardhi wa magharibiha, katika mashariki ya ardhi na magharibi yake. Waislamu wote tulikuwa tunaisubiri kwa hamu opportunity ambayo Mwenyezi Mungu atatupa kutuwafikisha kuwa hai, halafu mahujaji wakasimama katika viwanja vya Arafa. Hii ni opportunity ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu. Waislamu sote tukashirikiana na mahujaji katika ibada ya kufunga. Kwa hivyo, fanala swaimuna, wakapata waliofunga liyaumi Arafata, kuifunga ile funga ya Arafa, ajran adhima, wakapata ujira mkubwa sana, wa huwa na ujira wenyewe, maghfiratullahi subhanahu wa ta'ala lisayiatihim, ni kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa makosa yao walio yatenda, fisanati almadhiya walmukbila, katika mwaka uliopita na mwaka unaomalizika huu unaokwenda mbele. Hii iwe angalau tunafanana na wenzetu, wakiondoka wao kama hija itakuwa ni mabrur, na inshallah Mwenyezi Mungu ataitakabali, basi watarudi katika miji yao ka ayami waladatuhum ummahatuhum, kama yale masiku ambayo walizaliwa na mama zao. Basi na sisi kama tutafunga vizuri siku ile, tunaondoka na miaka miwili mitupu, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi kabisa kabisa. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hadha yaumul idi, hii tulionayo leo ndiyo siku ya idi, pahala ambapo matendo yote
wanayoyafanya mahujaji ndiyo matendo hayo wanatakiwa kuyafanya wasiokuwa mahujaji. Nudhahi fihi lbudna, tutachinja kwa wingi leo, kuchinja wanyama wetu aliyoturuzuku Mwenyezi Mungu, litadhkiri, kwa lengo moja tu, kwa lengo la kujikumbusha, bima waqa'a min hayati Ibrahim al-Khalil, kwa yale matukio yaliyojitokeza katika maisha ya Nabiyullahi Ibrahim, kipenzi cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Hebu nataka tuchukue dakika zetu chache zilizobaki katika hotuba hii, tuingie katika makusudio hasa, kwa nini ikawekwa idi hii, kila mwaka iwe inarudi, iwe inajipitia, kuna mambo tutakiwa tuyazingatie. Lamma arada, wakati alipotaka Ibrahim al-Khalil imtithala amri Allahi ta'ala, kuitekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu, bidhabihi ibnihi Ismaila, kwa kumchinja mwanawe aliyemzaa, kipenzi cha roho yake aliyempata katika mwisho wa umri wake, baada ya miaka mingi kuhangaika sana kutafuta mtoto, anakuja kumpata mtoto katika age ya miaka inayokaribia 100. Mtoto alijaa katika kifua cha baba yake, mapenzi ya kuchana kabisa kabisa, usimguse mtoto huyo. Leo anakuja anaambiwa na Mwenyezi Mungu, mchinje mwanao, mchinje. Basi alipoazimia Ibrahim, falamma aslama watallahu liljabin, Ibrahim pamoja na mwanawe Ismail walipokubali wote wawili kuitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, baba yuko tayari kumchinja mwanawe, mtoto yuko radhi bisu lipitishwe katika shingo yake kwa lengo la kumridhisha Mola Muumba tabaraka wa taala. Fadahu Allahu bidhibhin adhim, Mwenyezi Mungu mtukufu akamkomboa Ismail kwa kukipeleka pale kichinjwa kimoja, bonge la kondoo. Kisu baada ya kuchinja shingo ya mtoto kikaenda kuchinja shingo ya kondoo yule. Fayajibu alaina, basi inawajibika enyi ndugu Waislamu, juu yetu sisi Waislamu, an naqifa mutaammilina fi qissati Ibrahim, tusimame katika hali ya kuzingatia katika hichi kisa cha Nabiyullah Ibrahim, fi muhawalati istimbati alfawaid walibar, katika kujaribu kutohoa kidogo faida zinazopatikana na mazingatio yanayopatikana katika kisa hichi kirefu. Nataka tupeane faida moja leo. I'lamu ilma al-yaqin, fahamuni tena mfahamu fahamu ambayo haina mashaka ndani yake, anna min sifatil mu'mini al-haqiqi, ya kwamba katika sifa za mu'mini wa kweli, sidqu tawakkuli ala Allahi ma'a al-akhdhi bil asbabi, ni ukweli wake wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, awe moyo wake umefungamana na moyo wake na Mola wake katika kila jambo, lakini ahakikishe anazifanya sababu ambazo zitamfikisha katika malengo yake. Wa hadha narahu, na jambo hili tunaliona, jalian wadhihan, kwa uwazi kabisa kabisa, fima faalatuhu sayyidatu Hajar, katika matendo aliyoyafanya mke wa Nabii Ibrahim, mama yetu Hajar alaiha assalatu wassalam, ummu Ismaila, mama aliyemzaa Nabiyullahi Ismaila alaihi salatu wassalam. Indama tarakaha Ibrahimu, wakati Nabii Ibrahim alipomwacha mwanamke huyu, wahidatan, hali ya kuwa ni peke yake, fi makanin la zar'a fi, katika pahala ambapo hakuna mmea hata mmoja, mmea hakuna pahala hapo, wala maa, wala hakuna maji, wala ins, wala hakuna mtu yoyote, wala tair, wala hakuna ndege yoyote anayepita, pahala pa upweke kabisa. Indama, wakati hapo ndipo ambapo, alimat, alitambua mwanamke huyu, anna Allaha huwa alladhi amara khalilahu bihadha, ya kwamba Allah mtukufu ndiye aliyemuamrisha kipenzi chake Ibrahim alayhi salatu wassalam afanye jambo hili. Jambo gani? La kwenda kuwaweka pahala pale hakuna msaada wowote. Aiqanat, mwanamke huyu alitia katika yakini kabisa kabisa, annahu ta'ala, ya kwamba mwanamke
Mwenyezi Mungu mtukufu, lan yudhi'ahum, hata wapoteza kabisa kabisa akawasahau. Wasayarzukuhum, na anatambua ya kwamba Mwenyezi Mungu ataleta tu riziki, madhali yeye ndiye aliyetoa amri, naam riziki itakuja kabisa kabisa. Lakini pamoja na imani hiyo, pamoja na kuyakinisha hilo, wa ma'adhalika, na pamoja na hayo, lam tatakila ala hadha al-amr, hakujiachia tu akajiegemeza kwenye jambo hili akasema madhali Mungu ndiye aliyekuamrisha utuache hapa, basi we nenda, Mungu mwenyewe yupo atatuangalia sisi. Hapana, watajlisu tantadhir, na akakaa tu kitako, akawa anasubiri asifanye sababu yoyote ya kupata msaada. Hapana, mu'min hawi hivyo. Wa innama sara'at ila aljibali alqaribati minha, mwanamke akasimama kwenda huku na huku katika majabali yaliyomzunguka, majabali ambayo yapo karibu na yeye. Wasa'idat, akapanda juu ya majabali, litandura, ili ende akaangalie. Mwanamke huyo anapanda juu ya Jabal Safa, anachungulia kuna nani anayepita, hakuna mtu. Anashuka, anapanda kwenye Marwa, anachungulia kuna nani huku, hakuna mtu. In kana hunaka zar'un, anaangalia laiti kama atapata angalau mmea, akapata majani, angalau jani basi alipate la kuweza kumpatia msaada. Au ma'un qarib, au kama kuna maji pahala karibu. Bal sio hapo tu, kwenda juu na chini, anasema innaha lam taf'al dhalika maratan wahida, hakufanya kitendo hicho mara moja tu, kwamba kenda kachungulia hakukuta kitu, kenda huku kachungulia hakukuta kitu. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, fa'alat dhalika sab'a maratin, alifanya hivyo mara saba. Anakwenda, Mungu yupo. Sasa hivi hayupo, anarudi, Mungu yupo. Ngoja nrudi tena, labda Mungu atasaidia. Ngoja nrudi huku, labda Mungu atasaidia. Sab'a maratin, anakwenda mara saba. Fatawakkulu huwa sifatun min sifatil mu'minina ayyuhal muslimun. Tunachokusudia kukijenga katika nukta hii adhimu ni kukuonyesha kwamba sifa ya kutawakal kwa Mwenyezi Mungu ni sifa ya mu'mini wa kweli. Mtegemee Mola wako, moyo wako ufungamane na Mola wako. Mu'mini wa kweli sifa yake ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini lazima awe anafanya sababu, nenda huku na kule, ili uyafikie malengo yako. Ama tawakul, ama kitu kinachoitwa at-tawakul. At-tawakul ni mtu kujidai ana mtegemea Mungu, Mungu ataleta, lakini hafanyi sababu yoyote, kaka kitako. Kitendo hichi falaisa min sifatil mu'mini, kabisa si katika sifa za mu'mini wa kweli. Mwenyezi Mungu anasema wa ala Allahi fatawakkalu, na kwa Mwenyezi Mungu nyote tegemeeni. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi kweli ni wa Mwenyezi Mungu, mnamwamini Mwenyezi Mungu. Fal qalbu ya'tamidu ila Allahi ta'ala, moyo unatakiwa umtegemee Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa ya'lam ilma al-yaqin, na ufahamu elimu ya yaqini isiyokuwa na mashaka ndani yake. Anna Allaha biyadihi kull shay, ya kwamba Mwenyezi Mungu katika mikono yake ndiyo kuna kila kitu anaweza. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa ma'a dhalika ala al-mar'i al-muslim. Lakini pamoja na yote hayo, unafahamu Mungu ndiye muweza, anafanya kila kitu, lakini pamoja na yote hayo, an yubashir al-asbab al-musila ila al-hadaf, lazima Muislamu azifanye sababu ambazo zitamfikisha katika malengo yake. Alladhi, malengo ambayo yasa min ajlihi, yeye anahangaika kuyapata malengo hayo. Kama ni riziki, nenda mbio. Kama ni kutafuta mtoto, nenda mbio. Kama ni hichi, nenda mbio. Kama ni tiba, nenda mbio. Halafu mtegemee Mwenyezi Mungu, sio kukaa tu kusema Mwenyezi Mungu anaweza, Mwenyezi Mungu atafanya, hali ya kuwa hufanyi chochote. An-nabiyu, tunamalizia na kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu huwa sayyidul mutawakkilina, yeye ndiye bwana kiongozi wa wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu wote ulimwengu mzima.
Kama kuna watu wenye kumtegemea Mungu, basi mtume wetu ndiye wa kwanza kabisa. Almutawakkilina ala Allahi, ndiye wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu. Akhadha bil asbabi, mtume wetu alifanya sababu. Fi hijratihi sharifa, katika safari yake ya kutoka Maka kwenda Madina, wakati anatafutwa na maadui, mtume anajua kwamba hawawezi kumfanya lolote. Si Mwenyezi Mungu ndo kamrisha atoke? Hawawezi kumfanya chochote. Lakini mtume alitoka katika muundo wa kupenya penya, kutafuta sababu ya kukwepa madhila ya maadui, asije akaingia katika mikono ya maadui. Anajua kama Mungu yupo, lakini na sababu anafanya mtu Mwenyezi Mungu. Wa fil kathiri wal kathiri, na katika mambo mengi ambayo kama tutapiga mfano ya tulu fiha al kalam, maneno yatarefuka sana. Mawakif mengi Mtume SAW alionesha kufanya sababu. Qala Sahalu Tusturi, tunamaliza khutuba yetu na maneno ya Sahalu Tusturi. Sikiza vizuri anasemaje mwanachuoni huyu. Anasema al-akhdhu bil asbabi, jambo la mtu kufanya sababu, sunnatun nabii, hiyo ni sunna, ni mwenendo wa mtume Mwenyezi Mungu. Hakuna kabisa Muislamu kukaa lele mama Mungu ataleta, hicho kitu hamna. Mungu ataleta, toka angalau kapange mafungu ya tungule, kama huna tungule kapange japo mawe, uambie watu ninauza mawe ya kulia panya. Hivyo hivyo kapange watu waje wanunue hayo mawe, lakini umefanya sababu. Hamna kabisa Muislamu kulala hivi hivi. Watawakkulu ala Allahi halu nabii, na kile kitendo cha kumtegemea Mwenyezi Mungu kikweli kweli, hiyo ndiyo hali ya mtume wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake yote. Faman ta'ana fil asbabi faqad ta'ana fi sunna, mtu yoyote atakayesema vibaya haya matendo ya sababu. Kama kuna mtu atasema msitulazimishe bwana, Mungu anasema yeye ndio muweza wa kila kitu, si lazima mtu kufanya sababu. Kama mtu atatamka maneno kama hayo, faqad ta'ana fi sunna, huyu ameitukana sunna ya mtume. Mtume kafanya sababu, na aliyakuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu. Wa man ta'ana fi tawakkul, na kama kuna mtu ataisema vibaya at-tawakkul ala Allah, jambo la kumtegemea Mwenyezi Mungu, faqad ta'ana fi al-imani, huyu ameitukana imani ya Kiislamu. Faman kana ala hali nabii, basi yoyote atakayekuwa katika hali ya mtume SAW, fala yaturukanna sunnata nabii, asije akaiacha sunna hii ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumtegemea Mwenyezi Mungu sawa sawa, lakini kufanya sababu ambazo zitakufikisha katika jambo lako, ndugu yangu Muislamu. Na hili linatutoa katika kisa cha Nabii Ibrahim kwa matendo mbalimbali, lakini mojawapo ni hili tendo alilofanya Sayyidatuna Hajar alaiha rahmatullahi ta'ala alaihi. Ndugu zangu wa Kiislamu, muda wetu hauturuhusu tena kuendelea na khutba hii. Tunatakiwa tukitoka hapa twende tukachinje. Kama kuna mtu amekwisha chinja kabla ya swala ya Idi, akarudie tena kutafuta mnyama mwingine wa kuchinja. Mtume kasema katika khutba kama hii, pahala kama hapa niliposimama mimi, mtume aliwaambia kama kuna mtu kaswali pamoja na sisi kisha ameshachinja kabla yake, faliyu'id makanaha ukhra, ende akarudie kuchinja mnyama mwingine. Kuchinja ni baada ya swala, sio kabla ya swala, na lengo ni kuchinja, kumwaga damu, sio kununua nyama. Ukaenda bucha ukanunua nyama ukagawa kijiji kizima, bado hujapata thawabu za udhiya. Nenda kanunue kibuzi angalau cha miezi sita, ukichinje thawabu zake ni nyingi kuliko atakayenunua nyama za ng'ombe watatu akazitoa sadaka. Kwenye hili ibada ni kumwaga damu, ndugu zangu wa Kiislamu. Ibada ni kumwaga damu, ndugu zangu wa Kiislamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahiim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-baatila baatilan warzuqna ijtinabahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wa al-'afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wa al-'afafa wal ghina برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم. عيدكم مبارك بإذن الله. الأمن تيجي.